teknolojia hiyo wilayani Karatu. Baadhi ya wananchi walioanza kunufaika wameishukuru kwa kuwezeshwa kuepuka kuharibu mazingira kwa kukata miti na matatizo ya kutafuta nishati kwa ajili ya matumizi ndani ya nyumba zao. Hauhangaiki na hakuna dhana kwamba mwanamke apike, hata mwanaume anaweza kupika. Haupotezi muda hata kwenda kuokota kuni. Ilikuwa nanunua sana mkaa, lakini sasa hivi nimesahau, na tunakaribia mwaka sasa kutumia huu mkaa. Nawashukuru sana Gongali Modo kwa kuwajali wananchi wa hali ya chini. Mmoja wa wanasayansi wanaosimamia teknolojia hiyo, Dr. Askwar Hilonga, amesema kupitia chuo hicho cha Nelson Mandela na wahisani kutoka Marekani na Uingereza, pia wamewezesha wananchi kutibu na kusafisha maji, kuondoa vijidudu vinavyosababisha magonjwa mbalimbali, kutengeneza mbolea, na kwamba lengo ni kuwafikia wananchi wengi zaidi wa vijijini. Kupitia kwa ufadhili huo, tunatengeneza mitambo ya biogas. Kwa hivyo biogas moja ina uwezo wa kuokoa tani 3 za kuni kwa mwaka, na inatengeneza mbolea mpaka tani 60 kwa mwaka. Kwa hivyo ni teknolojia ambazo sasa zinawafikia watu na tunagusa maisha ya watu kwa njia hii. Natoa tu changamoto sasa ilizo kwa Tanzania kuzipokea teknolojia hizi. Kiongozi na watendaji wa vijiji vilivyoanza kunufaika na teknolojia hiyo, kikiwemo cha Gongali kilichokuelea ni Karatu, wamesema hatua iliyofikiwa na wataalamu hao ambao ni wa Tanzania ni ukombozi mkubwa kwa wananchi wa vijijini na pia katika swala zima la mazingira. Kama wilaya, serikali ya wilaya Karatu tumeipokea miradi yote ya biogas, ya sola pamoja na filter kwa mikono miwili, na tutaihamasisha ndani ya wilaya yetu kwa nguvu zote ili iweze kusevu mazingira yetu. Mimi ningeomba serikali kwa ujumla kwamba ijaribu kufuatilizia huu ubunifu wa vijana wetu, kuwapa motisha ya kuokoa msaada, aidha kukubali tu kwamba hiki tuienee nchi nzima na kuitangaza kwa ujumla. Dr. Hilonga, ambaye kwa sasa ni mkufunzi katika chuo cha sayansi cha Nelson Mandela, ni miongoni mwa Watanzania kutoka jamii za wafugaji waliwahi kutunukiwa tuzo ya kimataifa ya ubunifu wa teknolojia zinazogusa moja kwa moja maisha ya jamii. Kutoka Karatu mkoani Arusha, Asraji Mbungi, ITV. Watoto wenye ulemavu wa ngozi wanaishi katika kituo cha Buhangija mjini Shinyanga.